Video. This is my car. Inaenda bila mtu angalia. Inaenda kabisa kuenda bila mtu. What? Hey hey. Kwani tuko country gani? Wewe kwani tuko country gani? Kenya. Ah. Let's go. Let's do this. Look at neutral, mzee. Kwani mnajua hizo specific areas? Meja kidogo nishuke. Anasema tuweke hazard, eh? Gari kwa neutral. Aya. Hii maneno ni ya kweli. Guy, inapanda. Walai inapanda. What? What? Walai inapanda. This is unbelievable. Walai inapanda. Walai inapanda. Han, shuka. Shuka pale inje. Shuka pale inje record uko inje. Nimekanyaga. Eh? Nimesimama nataka kuendelea jaendelea. Labda mtu unafuu kiasi. Unaanza kwenda. Weka vitu. Walai naenda. Kishuke. Guy, uko zile sura shuka. Guy, unaenda. Na haina mtu ndani. Hapa kuja record hapa. Start video. This is my car. Inaenda bila mtu angalia. Inaenda kabisa kuenda bila mtu. What? Hey hey. Guy. Ona inaenda peke yake. Hapa ukiguza kidogo inaenda. Wapi? Oh, imefika pale. Ah, huyo ni huko. Abadia maji hapa. Waje kutema hapo. Eh, hizi ni gani bana? Gani? Haya, twende sasa. Usikanyage maji dere. Ebu angalia wanakuja hapa. Kuja hisa hii. Wewe narudi. Guy. Wewe narudi peke yake? Eh. Eh. Wewe ndio jipeleka.
Peke yake? Ai? Wani tuko country gani? Wewe kwani tuko country gani? Peke yako guys. Konyito kabisa. Ai, ndio maji yako guys. Kwani tuko nje gani? Ona inarudi kabisa. Lori mzima. Lori mzima. Kuna maji imejaa. So, kuja utuambia ni kwa nini? Hai, wana inaenda kabisa. Aje. Sasa unaona? Eh. Hapa hii eneo inaitwa Chamwilu. Uh-huh. Chamwilu, the place where you hear, where nature divides gravity. Ne? Nature. Where divides gravity. Nature divides gravity. Eh. Uh-huh. Sasa hii Chamwilu, huwa wanasema. Eh, karibia kabisa speaker. Ulikuwa mandugu wawili. Chalo na mwilo. Ndio ikaitwa Chamwilo. Oh, Chalo na mwilo. Inaitwa Chamwilo. Chamwilo. Walikuwa identical twins, but funny enough walikuwa wameoa bibi mmoja. Identical twins, bibi mmoja. Bibi mmoja. So that lady alikuwa anaitwa Kalechi, alikuwa anaishi wiki moja kwa mwilo, mwilo alikuwa na Chalo pale. Anagongwa huko wiki moja, anagongwa kingine wiki moja. Sasa wakaendelea wakapata. Akaanza kupigania huyo mtoto. Alikuwa mfulana. Akapigania hata akasemekana aziitwe jina ya Kikamba. Aitwe? Akaitwa jina yake. Huyu akaitwa Kamau. Sasa wakiendelea, wakapata mtoto wa pili tena. Sasa huyu mtoto wa pili akazaliwa msichana. Sasa Kalechi akasema Chalo is more powerful. Sasa ndiye mwenye kijana, ndiye mwenye kama. Haya mwilo ndiye mwenye mwendeu. Anazima mwaka hiva? Hai ni miaka wa 1910 hiva huu. Na nyimu nijua aje story. Kituliuliza wazee. Na wazee. Sasa, na mwenye alikundua hivi. Alikuwa kuna zapea, kwa hii barabani. Sasa, alikuja gari kwa hivi kubanda hivi. Hivika pale kwa kona, hiyo gari sasa ikanikuwa ile hivi. I was able to get a little bit of a from this corner to that corner, 150 meters. Na kuna wengine wametudanganya mahali. Wapi? Na huko nyuma. Sent. Ni baba boka. Eh, kwa wiki ya. Chama cha mwilo where nature defines gravity. Tulake wiki hiyo hapo. This place is called Chamwilo where nature defines gravity. So hii ni gravitational force inafanywa maji pande. Yeah. Sasa mmejionea truck. Kuja mzee. Kiachiliwa pale free. Nimejipeleka tena mbio mbio. Enda na huyu kijana. Akubaye chai. Baya mze chai. Maraka tia kwa ngapu. Guys, can you believe that? Hii place niro Chamwilo, ukiwa on your way to... Iba, lalo uwe na wata kase? Kangundo Road. Kangundo, Machakos Kangundo Road. Machakos Kangundo Road, alright? Tuulizie Chamwilo ukuje uone maajabu ya Musa na Firauni. Sawa. Bye bye. Mpiga picha.